kumle ndani. Akanifuata mimi tajiri, akanipa milioni 10. Cash. Chipsi za milioni 10, yani chipsi mbili za milioni 5. Okay. Ambazo ukizichange unapata hiyo milioni 10. Mm. Akanambia Balevo, I win today, so take this money. Mm. Akanipa milioni 10. Mm. Akaniambia nichukue milioni 2. Alafu milioni 8 itakayobakia ni split niwagawie marafiki zangu, sababu tulikuwa tukumle watu wengi. Mm. Basi mimi nikaichukua ile milioni 10, na uzuri wakati anaongea hivyo wakina Abu wakina Rayvan walikuwa nasikia kwamba anachukua maelekezo anayotoa boss. Basi mimi nikachukua ile milioni 10 nikaenda kuichange ili tupate chipsi ndogo ndogo, yani hela ndogo ndogo, nimgawie kila mtu hela yake kama riziki ambayo tumepewa na tajiri, and then kila mtu ashike njia yake. Sasa wakati nairusha, nimewapa wale wafanyakazi wa casino wanichangie, Harmonize akapola milioni 5. Mbona nafsuri? Akapola milioni 5. Akasema mimi nachukua milioni 5, hiyo milioni 5 nyingine inabakia ndo mgawane. Unaelewa vizuri? Tukaambia kivipi? Yaani wewe unachukuaje milioni 5 alafu eti sino tugawane milioni 5 kivipi? Sababu hela mimi ndo nimepewa na tajiri. Akaniambia ni wagawie watu wote sawa. Sababu unachukuaje milioni 5? Akasema ndio hivyo, nachukua milioni 5, hiyo milioni 5 ndio mtagawana. Sasa ukiangalia pale watu ambao tulikuwepo, tulikuwa watu wengine kama 9 hivi. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo akataka watu wale ndio tugawane hiyo milioni 5. Nikamwambia haiwezekani. Tunaomba hiyo hela mwana bana. Sasa yeye kwa amekunywa kunywa. Amekunywa na nini? Akana anaonesha kama vile yani hataki kuelewa, hataki chochote. Nikamwambia utatupa hiyo hela kwa sababu sisi sisi ndo kwanza, sisi humu ndani ndo tunajulikana kama vijana wa maombaomba na nini, mnaomba mnatoa riziki au sio bana? Sasa wewe huwezi kuingia kwenye hiyo game tena na ukawa tena ndani. Ukawa tena ombaomba makasino. Wewe unasemaga ni tajiri. Sasa tajiri ni mtu ambaye unatakiwa wewe kwanza utakee tumepata hii riziki sisi. Umetuachia sisi makapuku. Wewe ukaendelea na maisha yako mengine. Unaelewa? Akasema story. Basi tumekaa pale, akachukua milioni 2 akampa nani, mfanyakazi wa kasino amchejili aweze kucheza. Alipotupa ile milioni 2 na mimi nikaichukua ile milioni 2, akasema bado tuna milioni 3 yetu tunaiomba ili tukugawie mgao, kama unataka mgao ambao umesema pate tukugawie. Akasema stoi milioni 3 ilobakia stoi. Akasema utatoa kwa sababu hela sio zako. Utoa hela utatoa. Kinaaba wote nadhani alikuwa amekunywa amelewa na nini. Nikashangaa mara kanikaba. Kalikamata mashati, takupiga ntaku vurugu, sukuma watu huku na huku, kanikaba. Sasa mimi najua kasino sio sehemu ya kupigana. Kasino kuna watu mle ni matajiri, wako mle wana enjoy. Na kasino kuna hela nyingi, mnaweza mkagombana yakapotea mahela mle ndani, alafu ukajikuta wewe unaingia kwenye matatizo for nothing. Sasa yeye nadhani ni mgeni, sio wa kasino, hajui matatizo ya kasino. Unaweza ukaingia mle ndani ukajikuta umefanya vurugu, kwa mfano mtu kashashinda bilioni zake point kitu. Ikatokea vurugu, watu wakanyaga mahela na kila kitu. Mwisho wa siku nyie mleta vurugu, lazimika kwanza kulipa mahela ya watu. Kwa mimi sikumgusa chochote, nilinyanyua mikono hivi na ninajua kasino kuna kamera. Kwa nilinyanyua mikono nikamwambia ndugu yangu, wewe kama unanipiga basi nipige. Hamna shida. Kanikaba, watu wakaja security nini, wakaniamulia basi. Nikaa nisikia shingo nina kaba sana, limekaza na kifua. Ikabidi niende polisi, nikachukua polisi, nikachukua